Tubagaliza sekukulu enunji. Tubagaliza sekukulu enunji. Tubagaliza sekukulu fe awatata sam Comedy House. Feliz Navidad. Bana. Bana popo wa wembe wa jariko kuja kubanga. Obute bugenze. Meli ya Christmas yeta aka kuwaongo ya jirinda. Bana. Una kuwa mama. Kama yela sibe. Wofunye. Kare kare kare. Sebo. Bana. Ah. Mwe tupane bana ge mvelenga bali waka. Oh. Senga wako mulungi. Nawe watu kide. Sebi shukula wa, sebi shukula wa. Kale sebo. Hili, hili, ya wali nze dao. Sebi se nyama, genji wangi wata lise, hukuyiki na wamu kwa umu. Oh, sebo. Mange kuto umu. Sebi shukula wa. Kale sebo. Hii, hili wali nyumu, hili wali nidara. Kale, kale. Mama nyene mmeri. Najifumbi ngo mukolo gwa mwe. What is that? Kale kale. Kale kale. Eh? Ye? Ngo ngo. Tini je bala kula ti. Oh oh, madam ufiti. Madam ufiti wa. Kwani se. Ndio bila wa. Kuza se. Kuza se baba. Je wali ridala. Nanange. Ah, na yendo oza. Ha, ene munju wa jude. Katusho ngo kuya bisa kwa. Kusho kuya bisa ka. Letu nyumirwa, letu nyumirwa. Kale kale. Kale mbe, ugambute. Kulike kubo. Kale so. Kale kale. Na yeba nange, budi afune mmele. Usolo kuja letu tulako wano, mwinzo kwenye giliza nyeyo. No kuma kumabanga. Wa! Christmas ene chotu kose. Za sitema sitema. Hani za pita kuna zani bypass. Kwa hite? Hama sa uza ni express. Bana hite yo. Kwa hini mzi umze ino. Uga mbozi. Kari, ni uli afune mele. Ate tuule wani. Tofayo, tofayo. Jaka ya valiyewe buli omuwa sa UK. Hame lingari ye waka. Oh, wana joba. Babu sasa funo mke kao funo mke kao. Ah wale wapa. Chukula. Wama. Ko yingi deo. Kali kali. Ndio funo chitu kwa. Ni kwa lo chira. Eh, kasu bile. Nasio. Kuli chimu chiri bulungu. Ni mon pensa ze chiri kwa kale. Nasio, wewe wale tani kasu. Ne mune muta aswaza ne mujja. Oh oh, mani joy. Nao shuri domo yo. Christmas, I think. Kusanyo kana yo nabantu bange. Sagala nyo kukola ki? Kubera onga ati wera liki. Gira baba kuongera, kuongera. Yes sir. Bera ngali ewa katofuna nyo na pressure yao. Yes sir. Mokose. Ojiran. Oh, Sam. Hello, Christmas, ya man. On the beat. Christmas. Kuba kulira wa munaina mune mweresa je mwali cha dawa yala
nemujja makaga sawa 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 I'm going to go to the house. Everybody in a gamma must be a good deal. My uncle was you and only work. You so over Sabbath. I'm going to go to the house. I'm going to go to the house.
Tata tata yake na kwa chabu. Anje anje tata tata yake na kwa chabu. Tu. Alikuta sana kula soti mbwa. Mbwa kwa sababu mtaji. Tani mbele. I'm going to go to the house. Mama ni. Ni bado ngira kuswala kuswala. Yao kale. Abaye batafuna. Salo. Leba njema nje mase mbili tema. Woi. Kimato le temu chijaga. Kip ah choke. Eri kwa kamera kae kele se basu kana koka koza ngemba ya koze. Ah yii. Ha giwa kuno. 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 Kichacho tu mpote sarozi na wopapaji. Kichacho kukankanya. Tape mbele yangi wadi ya yise kutu. Kama unde kateke wadi, yuwana kukankopu. Amin. Hoja gaya. Ye, mbuteke demu ya dedela. Mbate namwe mbi. Kakari uze mkastanze ni ilai ilani wadi wadi waka. Kitu ina wadi, okaa kwa kwa kare. Thank you for watching. Now, collection to Jimmy, sabotage, subscribe. Echo alvanya majabo funa notification kubulika pia akasoko kujago soko kamanya kugambe subscribe onyegene kukupe.